Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mhe Albert Chalamila, akitoa taarifa kwa umma, amesema ndege mpya ya abiria aina ya Boeing B737-9 Max ya shirika la ndege la ATCL inatarajiwa kuwasili nchini Tanzania, na ndege hiyo iliyokuwa na uwezo wa kubeba abiria 181 itawasili kesho kuanzia saa 4 asubuhi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Naomba nitumie nafasi hii kuzungumza na wana Dar es Salaam na zaidi pia wa Tanzania kwa ujumla kuhusu mambo mazuri ya kimaendeleo ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuyasimamia na kuyafanya kwa maslahi mapana ya watu wanaowaongoza. Tarehe 26 ya mwezi wa 3 2024, yani siku ya kesho ambayo ni Jumanne, Mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wananchi wa Mkoa wa Dar es Salaam tutashuhudia upokeaji wa ndege kubwa ya abiria Boeing B737-9 Max. Kwa lugha nyingine wanasema Boeing B737-9 Max. Ndege hii kubwa inatarajiwa kupokelewa kesho tarehe 26 katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere. Ndege hii ni mfululizo au ni muendelezo wa dhamira kubwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuboresha usafiri wa anga hapa nchini. Kwa niaba ya Waziri wa Uchukuzi Profesa Mbarawa, nitumie nafasi hii kualika wakazi wa Mkoa wa Dar es Salaam na wote ambao si wakazi wa mkoa huu kushiriki nasi katika kuipokea ndege hii tarehe 26 Machi 2024 Terminal 1. Ujio wa ndege hii kama nilivyosema utaendelea kuboresha sekta ya anga ama usafiri wa anga, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuitambulisha Tanzania kwa mataifa mengine ya nje ya taifa letu. Aina hii ya ndege niliyokwisha itaja ni ya pili kuwasili katika nchi yetu tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndege ya kwanza tuliipokea ya abiria, tukapokea ndege ya mizigo, na sasa hii ni ndege ya 3 tunayoipokea tangu kuingia madarakani, lakini ni ya pili kwa aina ya -9 Max. Ndugu waandishi wa habari, katika ushindani wa mataifa yoyote duniani, silaha mojawapo huwa ni kuboresha sekta ya usafiri wa anga. Pamoja na haya, Mheshimiwa Rais ameendelea kuboresha sekta hii muhimu pamoja na sekta nyinginezo katika Wizara ya Uchukuzi, ikiwa ni pamoja na maboresho ya reli pamoja na njia zingine za usafiri. Kwa mantiki hiyo, nitumie nafasi hii kualika viongozi wa serikali, viongozi wa chama, viongozi wa dini, viongozi wa mashirika ya kiserikali na sio ya kiserikali, wananchi kwa ujumla kushiriki kupokea ndege hii ambayo ni uhodari na alama ya ushindi wa kiuongozi aliyoufanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwetu wa Tanzania. Na kwa mantikio, wananchi wote tunawakaribisha tarehe ambayo nimekushaitaja kuanzia saa 4 asubuhi katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere pale Terminal 1. Ni matumaini yangu kwamba furaha tulionayo sisi ndio furaha pia walionayo, na ndio furaha mtakayokuwa nayo ninyi wananchi wa Mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Ndege zinapoongezeka huenda zikaleta chukizo pia hata kwa mataifa mengine, kwa sababu ni tishio katika ushindani wa kiuchumi.
nasi tuungane kwa pamoja ili kuhakikisha taifa letu linaendelea kutambulishwa nje ya taifa hili na kuvutia watalii wengi, lakini zaidi kurahisisha shughuli za usafiri wa anga hapa nchini.